Amina. Ndugu mtazamaji, roho ya Bwana Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba yuko juu yangu. Bwana amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, walio katika mateso, wanaoteseka wapate amani, wanaoteseka wapate amani, waondokane na mateso. Kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ndio mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndugu yangu, msikilize Mungu. Mwanangu, najua una makosa, umenikosea. Nimekuja ili nikusamehe. Mwanangu, najua una makosa, umenikosea. Nimekuja ili nikusamehe. Hayo ni maneno ya Mungu anasema na wewe. Ndugu yangu, lazima uzaliwe mara ya pili. Watu wengi hawaelewi nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, inayozaliwa ni roho yako. Mwili huu umezaliwa na binadamu katika dhambi, lakini roho yako inazaliwa katika Mungu, katika utukufu. Unakuwa mwana wa Mungu, unaitwa mwana wa Mungu. Roho yako inakuwa na uzima milele. Yohana anasema, au maandiko yanasema, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Amina.